ninayo heshima kuwahudhurisha kwa majina wahitimu hao mmoja mmoja kama ifuatavyo. Goodluck Ephraim. Teachers' remuneration package on their job commitment in public secondary schools in Arusha region, Supervisors Reverend Dr. Victorine Salema and Professor Evans Obote. Kwa heshima kubwa, ninakuomba Mhasham Baba Askofu Mkuu wa chuo umtunuku Goodluck Ephraim shahada ya uzamivu katika elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Katoliki Mwanza. Kwa ushauri wa Senate na kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yani Doctor of Philosophy in Education ya chuo kikuu cha Kikatoliki Mwenge.